والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Tunaendelea na darasa zetu katika suwaru mihayati tabiina, na leo tunaendelea na tabiina maarufu kabisa Abdurrahman al-Ghafiqi, ambaye tuko kwenye ukurasa wa 414 kwenye vidoto vitatu vya chini hapo. Kana al-jaishu al-islamiyu yawma idhin, lilikuwa jeshi la Kiislamu siku hiyo, fi dhurwati intisaratihi al-bahira, katika kilele cha ushindi wake mkubwa. Katika kilele cha ushindi wake mkubwa. Na hii dhurwa inatamkwa dhurwa, inatamkwa dhirwa wakati mwingine bikasri dhali, lakini naona wahakiki wengi wanaiandika kwa dhumma dhurwa, lakini dhirwa vile, na hata wengine wanatamka kwa fatha dharwa, lakini inaelekea hii dhurwa ndio iliyo maarufu. Katika kilele cha ushindi wake mkubwa. Lakinna kahilahu, lakini bega lake kana muthqalan, lilikuwa na uzito, bitilka alghanaimi, kwa zile ngawira, allati insabba alayhi, zilo miminika juu yake, insibaba alghaithi, miminika wa mvua. Anatumia lugha ya picha, yani Uislamu ulikuwa katika kilele cha ushindi, lakini kwa upande wa pili ulikuwa na kazi kweli ya kukusanya zile ngawira ambazo inazipata. Manake wakati unaendeleza vita na huku unakusanya ngawira, ni mambo mawili ambayo wakati mwingine yanaweza yakasababisha moja lisifanikiwe vizuri. Vita vinataka concentration, vinataka mazingatio makubwa na mikakati na nini. Alafu kukusanya ngawira kunataka nguvu za watu wafanye kazi ya kukusanya na kuzipeleka zinakostahili kuhifadhiwa. Kwa hiyo na kugawana ngawira na nini kuna kazi kidogo. Kwa hiyo majukumu yanaingiliana. Ndio anasema lakinna kahilahu, lakini bega lake au mgongo wake kana muthqalan, ulikuwa mzito, bitilka alghanaimi, kwa zile ngawira allati ambazo insabba alayhi insibaba alghaithi, zimemwagika juu yake, zimeminika juu yake miminiko mvua. Watakaddasat, na zimerundikana, fi aidi junudi, katika mikono ya wale majeshi wake, takaddusa as-suhubi, mrundikano wa mawingu. Waqad nadhara Abdurrahman al-Ghafiqi, unalitizama Abdurrahman al-Ghafiqi ila hadhihi tharwati, katika huu tajiri tailati mkubwa al-haila, wa kutisha, nadhrata qalaqin, mtazamo wa masikitiko, wa ishfaqin, na huruma. Alikuwa anasikitika kwamba hizi mali nyingi zinaweza baadaye zikaja zikawaharibu Waislamu, anawahurumia. Watawajasa, akanyemelewa, minha, kutokana mali hizo, khifatan, na hofu, ala almuslimina, dhidi ya Waislamu, ikamnyemelea au ikamtambalia hofu dhidi ya Waislamu kwamba hizi mali zisije zikawatia fitna Waislamu wakagombana. Waqad kana la yaamanu, alikuwa hana amani, antashghala hadhihi nafaisu, kushughulisha vitu hivyo thamani, qulubahum, nyoyo zao Waislamu, inda liqai, wakati wa kukutana na maadui. Itakuwa akili iko kwenye mali, sasa iko tena kwenye nini? Kwenye vita. Wa antuwazzia nufusahum, na kusambaratisha nafsi zao, fi lahadhati, katika nyakati albasi, za mapambano. Wanaweza wakasambaratika kwa ile mali wakati wa mapambano. Kila mmoja akalenga, mimi nitapiga huku kwa sababu ngawira ziko nyingi, wakaja wakafanya makosa. Wa antajala ihda ainai aladu alwahidi, na kufanya moja ya macho mawili ya mtu minu miongoni mwao, ala aladu juu adui almuqbil alayhi, anayemjia, wa ainahu, na jicho lake al-ukhra jingine, ala alghanaim, kwenye ngawira allati fi yadai, zilizoko kwenye mikono yake miwili. Itakuwa jicho moja liko kwenye adui na jicho moja liko kwenye ngawira. Ishakuwa sasa ni tamaa hiyo, anaogopa si katokea hivyo. Wala kad hamma bi an ya'mura, na alikusudia kuamrisha junuda, jeshi lake, bitakhallusi, kujiepusha, min hadhi tharwati, na huu tajiri taila mkubwa haila wa kutisha. Walakinahu, lakini yeye khashi, aliogopa an la tatiba qulubuhum, kwamba nyoyo zao hazitoridhika, thalika alqarari, kwa uamuzi huo alkhatir, hatari. Manake alitaka afanye uamuzi kuwa hakuna askari yoyote atakayechukua chochote katika ngawira. Hizi ngawira zote zitakazopatikana tutasafirisha, tutakwenda huko kusaidia maskini Waislamu huko. Lakini akaona uamuzi huu ukifanya waweza toka kanipindua, kwa sababu mzee vipi bwana, mali tunapata alafu tusichukue. Akaona watakuja kugeuka, watamgeuka, akaogopa. Uamuzi mzito. Yeye anaogopa wasije wakawa na tamaa ya mali, lakini wakati anaona akiwazuia kupata mali nako ni tatizo. Kwa hivyo alikuwa kwenye kalaki, alikuwa na tafrani fulani hivi. Yeye lengo lake ni ushindi zaidi kuliko utajiri. Lakini ndo nafsi huwezi kuzizuia, kila mtu na madhumuni yake ndani ya jeshi, Wala tasmaha nufuzum, na zisingevumilia nafsi zao bitakhalli, kujiepusha andhalika alkanzi thamini, na ile hazina ya thamani kabisa. Falam yajid wasilatan, hakupata njia khairan iliyo bora, min an yajmaa hadhi alghanaima, kuliko kuzikusanya hizo ngawira fi mukhayamatin khassa, katika mahema maalum. Atengeneze mahema maalum kuziweka hizo ngawira. Wa an yaj'alaha, nazifanye waraa almuhaskari, nyuma ya kambi, kabla insha bil qitali, kabla ya kuanzisha mapambano, iwe mali ziko nyuma huko. Kila ngawira iliyopatikana mnaziweka nyuma, mnasonga mbele, mnapigana. Waqafa aljaishani alkabirani, yalisimama majeshi mawili makubwa, bid'ata ayamin, siku kadhaa, minhuma qubalata al-akhar, katika hayo mawili kila moja akilikabili jengine, fi sukuni, katika utulivu, watarakubi, na kuvizia, wasamti, na ukimya. Kwa siku kadhaa kule kuna jeshi na huku kuna jeshi, kila mmoja anamvizia mwenzake, alafu kanyamaza kimya, anatafuta namna atampiga vipi. Unajua wakati mwingine ndio yale ya kusema paka wanapopigana, unaweza kuona wametuniana, alafu ukasikia makelele tu, wow, bado hawajapigana hao. Au wakati mwingine sasa ukaona zinashuka sauti, wanarudijina. Wakati mwingine kimya, sasa wanatazamana. Na majogoo vile vile wakati mwingine wanatazamana tu, kila mmoja anamtazama mwenzake atafanya nini. Alafu ndio wanavamiana. Sasa ilifika time ikawa kazi yao kutazamana, kila mmoja anajaribu kumsoma mwenzake atamwanza vipi. Siku kadhaa zilipita katika hali kama hiyo. Fakadikana kullu min aljayshaini, kwani ilikuwa kila mmoja katika majeshi mawili yakhsha ba'sa adui, anaogopa nguvu za adui yake, asije akaenda ovyo akapigwa. Wayahsibu, na anapiga hisabu lilikaihi, kwa ajili ya kutana kwake, alfa hisabi, hisabu 1000. Yani anapiga hisabu 1000, nikipeleka hivi alafu likarudi hivi, likirudi hivi nitarudisha hivi, kitokea hivi je, nisipeleke, ngoja nipeleke hili hivi. Ana yuko kwenye kufikiri sana, ana calculate, anapiga calculation nyingi sana. Ndio kama sisi wakati mwingine tuwazima pochi yako ikiwa ndogo, ukiingia sokoni unaweza kukaa nusu saa nzima hujanunua kitu. Na unasemaje bwana Amani, kama pochi yako imekaa vibaya na uko nyumbani umetaka vitu vingi, nusu saa nzima unazunguka sokoni unaangalia tungule bei hii, nikinunua tungule hizi, kule mbatata itakupungua, kule unapiga hesabu wewe, nusu saa nzima utakuzunguka mle sokoni hujanunua kitu. Vipi mzee sema anafanya hesabu kwanza. Hao watu wadogo kiasema wengine hata hawajui, anaona mtu akaenda sokoni anabeba tu unapoondoka. Anabeba na kuondoka. Ondokee kibure kule. Kuna mambo ukiongeza viungo unapunguza kiteweo, ukiongeza kiteweo unapunguza viungo, alimradi alafu unakumbuka makaa yamekwisha, hakuna mafuta. Kwa hivyo hizo ni calculation. Na katika vita vile vile inatokea wakati mwingine kwamba nikifanya hivi alafu baadaye kitokea hivi, huku nitapungukiwa, nikipeleka kikosi hichi huku utakuwa wazi. Kwa hivyo una calculate, unapiga hisabu 1000 wanapiga. Falamma tala alwaqtu, aliporefuka wakati, ala hadhi alhal, juu ya hali hii, wa wajada Abdurrahman alghafiqi, akakuta huyu bwana Abdurrahman alghafiqi marajila alhamiyati, chini kasema marajila manake nini? Na pamoja marajila ay mawaqida wal mirjal alqidru aidan, sawa viungu. Katafsiri viungu vya jazba. Viungu vya jazba manake nini? Manake moyo labda wa jazba, kule kutokota, kuchemka, vianzio vya jazba. Na jazba ni ule mori tunauita, kule tunauita mori, katika vita unaitwa mori. Basi viungu vya mori, wale kidami na kutangulia, yani ushujaa, taglivi, vinapwaga fi suduri rijali, katika vifua vya watu wake. Viungu vya mori na ushujaa vinapwaga katika vifua vya watu wake. Ikdam manake ni kusonga mbele. Na kusonga mbele ni ushujaa. Mdhi quduman, songa mbele, Kwa hivyo marajila viungu, alhamiyati vya mori, wal iqdami na kusonga mbele, taglivi na pwaga, fi suduri rijali, katika vifua vya watu wake. Yani kila akilitazama jeshi lake liko moto, liko tayari kupigana tu wakati wowote. Linamsubiri yeye tu amri zake. Lakini yeye anakwenda kwa mahesabu. Ukiendekeza mori uliomo kwenye jeshi unaweza kulipeleka ovyo likapigwa lote. Ndo maana ya kiongozi. Kiongozi lazima aone zaidi kuliko wale anaowaongoza. Ikishakuwa yeye haoni zaidi kuliko anaowaongoza, ana maana gani sasa kwa kiongozi? Nahodha lazima akadirie upepo, akadirie wimbi. Asisikilize tu jazba za wale anaowapakia. Na hata dereva na hivyo akisikiliza, ndo mara nyingi kusikia hizi ajali za timu za mipira au za watu waliokwenda pikniki wakirudi, dereva anakuwa anasikiliza majazba ya wale watu, twende changanya, tunachelewa wewe dogo. Akiwasikiliza wale hapimi visabu zake, ukala mzinga tayari. Kwa hivyo na kiongozi naye vile vile, ikiwa kazi yake kusikiliza jazba za wafuasi, anafika mahala anaharibu. Hata kiongozi wa kisiasa, kiongozi wa kijeshi aende, lakini yeye ndo anayeweza kuona mbali zaidi kuliko ule umma anaoongoza au jeshi anaongoza. Lazima leo sasa bado ngoje nisubiri kwanza, tutaanza hapa itakuwa. Sio anafuata tu ile itakuwa sasa yeye anaongozwa badala ya kuongoza watu. Naenda kiongozi. Kwa hivyo alikuwa anapima ule mori nini, lakini anapima na kule tunako kwenda. Watu walikuwa tayari washawiva. Vizuri. Asara an yakuna huwa albadi abil hujumi. Akapenda awe yeye ndo mtu wa kuanza kushambulia, mu'tamidan ala manakhibi jundihi, akitegemea zaidi nini manakhibi jundihi, anasema nini almazaya, sifa za jeshi lake, sifa za wanajeshi wake. Akasema kama ni kushambulia ngoja nianze mimi alafu munifuate. Na huyo naye ni kiongozi mzuri pia. Kiongozi mzuri ni yule anayeonesha njia. Kama vile umekwenda kijijini alafu mnakwenda ndani zaidi huko, kuna njia za vichochoroni huku, mabondeni, kuna njia za kupita kwenye mito, kuna magogo. Yule mwenyeji wako ndo anatakiwa atangulie. Aoneshe hapa ndo pakukaa, pakukanyaga, kanyaga hapa tuvuke. Sasa unatangulia usijua njia vipi. Halafu na kuongoza, hapo pana gogo, pita kushoto, hapo pana nini, ukikosea ukateleza, ukaanguka kwenye mto. Atangulie yeye alafu wewe umfuate. Kwa hivyo akaliona lije jeshi langu nkiliachia ile kwenda ovyo, ngoja nitangulie mimi niwaoneshe tunapiga namna hii. Kwa hivyo akawa yeye ndo wa mwanzo. Ndio sawa athara, akapendelea zaidi ile bal tuusiruna alhayata dunia, mnapenda zaidi. Akapenda zaidi an yakuna huwa au yeye albadi ando mwanzaji bil hujumi wa kushambulia, mu'tamidan, akitegemea ala manaqib jundi, sifa za jeshi lake. Kwamba anajua jeshi lake lina sifa gani za kulinda, lina sifa gani za kuiga, anategemea hapo. Mutafailan akitumaini jema bihusni taliihi fi nasri, wa uzuri wa chumuzo lake katika ushindi. Taliihi kasema fungu lake hadhi. Mutafailan akitaka baraka au akiamini bahati njema. Tafaul ni kuamini kwamba nitafanikiwa. Kinyume chake tashaum ni kule kuamini sitofanikiwa, yani kujitia mwenyewe nuksi na ukorofi na waswasi, ile ndio tashaum. Na tafaul ile kujipa moyo. Neno zuri hapa tunasema mutafailan, hali ya kujipa moyo. Anajipa moyo kwamba nitafanikiwa. Bihusni taliihi, kwa uzuri wa nini wa bahati zake. Fi nasri, katika ushindi. Yeye mwenyewe mara nyingi anafanikiwa katika ushindi, basi anajipa moyo na hili nitafanikiwa. Kwa hivyo akijipa moyo kwa uzuri wa bahati yake katika ushindi. Taliihi pia tunaweza kutafsiri bahati. Kwamba yeye mara nyingi anabahatika, kwa hivyo akaona ngoja nianze mimi nitizame bahati yangu. Kwa hivyo akijipa moyo kwa uzuri wa bahati yake katika kushinda, kwamba mara nyingi nabahatika kushinda, basi wacha nifanye mimi alafu tuone kitakachotokea. Infadda Abdurrahman al-Ghafiqi bi fursanihi ala sufufi al-faranjati infidada al-usud al-kasira, alivamia Abdurrahman al-Ghafiqi wa unaopanda farasi wake katika safu za Wafaransa. Infidada, uvamiaji al-usudi wa simba al-kasira, waliokuwa wakali. Akavamia uvamizi wa simba waliokuwa wakali. Wasamada, akasimama kidete lahum, kwa ajili yao, wakasimama kidete kwa ajili yao al-Faranjat wa Faransa, sudud al-atwadi al-rasikhati, kidete cha nini, cha majabali yaliyojikita. Narudia. Wasamada lahumul faranjat, wakasimama kidete dhidi yao wa Faransa, sumuda al-afdad la atwadi, kusimama kidete kwa majabali ya rasikha, yaliyojikita au yaliyoimara. yani Wafaransa na wao wakasimama kidete kama majabali yaliyo imara, kama ilipokuwa yeye na watu wake wakashambulia kama simba wakali. Ikawa sasa simba mshambuliaji, lakini huku kuna jabali nalo limesimama kidete linapambana. Anakupa picha ile ya kwamba wale Wafaransa walikuwa imara, wamejikita vizuri, hawataki kushindwa, lakini na huyu jamaa naye alikuja katika ushambuliaji wa nguvu kama anapokuja simba kushambulia. Na hakuna mnyama ambaye akiamua kuja harudi nyuma kuliko simba. Katika maamuzi, simba kishakuamua anavamia, basi atavamia. Hata kama pana moto atapita. Ndio akili yake inapomtuma, eh? Na jabali ndio haliondoki, lishajikita pale. Ama ulingoe ama ubunjike. Wanqadha al-yawm al-awwal, ikamalizika siku ya kwanza. Min ayyamil ma'arakati, katika siku za mapambano, duna an, pasina an tarjuha fihi, kupata nguvu ndani yake, kifatun kisahani ala kifa, dhidi ya kisahani chingine. Tumesema kifa ni kisahani cha mizani. Tulishasema sana kwenye darasa hizi za suwaru min hayati asaba. Kama mnatalii mnaweza kukumbuka. Kama ndio mkisha kuwa mmemaliza kitabu mnakitupa tu, tena hilo lenu nyie, mimi si langu, mimi nishafanya kazi yangu. Kifa manake ni kile kisahani cha mizani cha upande huu, hasa zile mizani za zamani kama ile kwa alama ya bendera ya jamaa fulani hivi, eh? Zile za kupimia nyavu. Sio hizi za siku za mabakuli, zile za hivi. Ile kifa, hata zile za mabakuli ni kifa, lakini zile za zamani ndio sana ndio kifa, eh? Kile kisahani cha mizani. Lakini hapa akatumia lugha ya picha kwamba bila kupata nguvu kisahani cha mizani dhidi ya kisahani cha mizani nyingine. Yaani ngoma ilikwenda draw siku ile ya mwanzo. Ikawa hakuna aliyemshinda mwenzi, wameoneshana nguvu tu, wamepimana nguvu. Kila mmoja kaonesha uwezo wake basi. Lakini hakuna aliyemzidi mwenzake kwa siku ile ya kwanza. Na zamani ilikuwa mara nyingi kisha kwa jua limezama vita vinasimama. Kwa sababu hakuna mambo ya umeme, hakuna mambo ya taa, hakuna mambo ya tochi, eh? Hujuma za usiku zinakuwa ngumu sana. Usiku mnaishi kwa wasiwasi tu, mnajilinda, wanaweza kaja kutujumu, lakini inakuwa si sana watu kuamua kupigana vita wakati pana kiza. Siku hizi vita usiku ndio sana kuliko mchana. Kabisa kwa sababu wana ma-spotlight, wana nini, wanamurika, wanapiga, eh? Hizo silaha zenyewe nazo zina malengo, zina shabaha, zina vitu vya kupima mle ndani. Kwa hivyo siku hizi usiku wanapigana sana. Lakini zamani ilikuwa watu wanapigana mchana, usiku wanakaa kujilinda tu mpaka kupambazuka. Kwa siku ya kwanza yote ikesha kwa kupima nguvu. Wanapima na nguvu. Walam yahjuz baina almutaqatilina ghairu hubuti dhalami ala maidani alqital. Na hakijazuia baina wapiganaji wawili isipokuwa kushuka kwa kiza katika uwanja wa vita. Ndio kulikuwa wazuia wasipigane. Ilipozama jua tu kila mmoja akasita kupigana mwenzake kwa sababu hamuoni na hawezi kwenda, hajui atapigwa kwa namna gani. Narudia. Walam yahjuz, hakijazuia baina almutaqatilina, baina wapiganaji vita wale, ghairu hubuti dhalami, isipokuwa kuanguka, kuporomoka kwa kiza, ala maidani, katika uwanja alqitali wa vita. Kilichozuia wasipigane. Kama nilivyokuambieni kwamba watu wa zamani ikiingia kiza, jua likizama, vita vinasimama kwa sababu hawakuwa na nyenzo za kuweza kuona wakati. Lakini wanajihami zaidi kwa sababu yakaja mashambulizi ya kuvizia, yani basi. Ini siku hizi watu wanapigana sana usiku kuliko mchana. Tena hasa alfajiri. Mashambulizi makubwa katika vita siku hizi ni alfajiri. Kwa sababu watu wengi alfajiri wanakuwa wamelala, hata majeshi wengine waliokuwa wazembe wanalala. Kwa kuanzia saa 10 ile nyinyi mnaanza sala ndio mabomu yanaanza pale. Haya. Thumma tajaddada an-nizalu fil yawmi thani. Kisha kukajirudia upya kushukiana katika siku iliyofuata. Kushukiana hapa maana yake kushambuliana. Ukaanza upya, yani anasema kisha yakaanza upya mapambano katika ile siku iliyofuatia. Wa hamala almuslimuna, wakashambulia Waislamu ala alfirinjati, kwa Wafaransa. Hamalati ni mashambulizi basi ya kishujaa. Hamala maana yake wameshambulia, wakashambulia mashambulizi ya kishujaa. Walakinahum lam yanalu minhum watara, lakini hawakupata kwao mahitaji yao kile wanachotaka. Mashambulizi yalikuwa makali, lakini hakuna kilichopatikana. Ni kama vile mambo ya mpira, timu inaweza kushambulia lakini goli halijapatikana. Nashambulia kwa kweli lakini hajapata bao. Kwa hivyo mashambulizi lakini bado hakuna kitu kilichofani. Watara maana yake ni mahitaji. Falamma qadha zaidu minha wataran zawajnaka. Au bughya, utashi, chini kaitafsiri bughya utashi, yani lile walilotaka kulipata. Wadhallatil ma'arakatu, yakaendelea mapambano. na hii ni kwa zoe, si kwa dhadi. Ndugu yake toe dhalla kuendelea, ingekuwa dhadi dhalla kupotea. Na Kiarabu ukitizame vizuri baina dhadi na zoe, dhadi unajaza mdomo ule kwenye ulimi, wala dhali ne dere la naran talazza dha ile sura naran talazza, ujaze ulimi kule ncha kidogo, ulimi natoka nje. Naran talazza لظا إنها لظا نزاعة للشوى. ويبو ظلت المعركة يلي اندلea mapambano taduru yanazunguka على هذه الحال, kwa hali kama hiyo ya kushambuliana bila mtu yoyote kupata mafanikio. Sabata ayamin, siku saba, tawilatan, marefu, thaqila mazito, au siku saba ndefu nzito. Zile siku zikawa ndefu kuliko kawaida yake na nzito kuliko kawaida yake. Siku saba ndefu nzito, hakuna mafanikio. Wiki nzima mnapigana, hajulikani nani kashinda nani kashindwa, mnatiana tupija hasara vidogo vidogo, ukakwepa uka nini, wiki nzima. Ndio mambo ya vita. Wala makana al-yawm ath-thamin, ilipokuwa siku ya 8 sasa, karra al-muslimuna, walizunguka waislamu ala aduhim, dhidi ya maadui yao, karratan wahida, mzunguko mmoja tu. Fafatahu fi sufufi, wakafungua katika safu zake, thughratan, mwanya kabiratan, mkubwa, la halahum, uliodhihiri kwao, min khilali, ya katikati yake, nasru, ushindi, kama yaluhu, kama unavodhihiri dhau, mwangaza subuhi wa subuhi, min khilali dhalami, katikati ya kiza. Ya siku ya 8 wakapata mwanya wa kuwapiga, wakapata gap. Inda dhalika, ilipofikia hapo, agharat firqatun min kataibil firanja, wakashambulia kikundi katika kambi za Wafaransa, ala muaskarati al-ghanaim, katika zile kambi za ngawira. Wala mara almuslimuna, walipoona waislamu anna ghanaimam, kwa ngawira zao, kada ushakat, zimekaribia, antaka kuingia fi aidi adaim, katika mikono ya maadui zao. Inkafa kathiru minhum listikhlasiha, walijitokeza wengi miongoni mwao kuziokoa ngawira zao minhu, kutoka kwa Faransa. Fatasaadat lidhalika sufufuhum, fatasaddat, zikatetereka kwa ajili ya jambo hilo safu zao, watadhaadhaa, na kuingia kizaazaa, jumuuhum, makundi yao. Wadhahabat rihuhum, na upepo wao kenda, yani nguvu yao ikapungua. Wale Wafaransa walijua kwamba tukizivamia ngawira, wakili zao tutakuja kwenye ngawira, zikija kwenye ngawira tutawapiga. Fahabba alqailu alazim, akakurupuka yule kiongozi mkubwa, yahmalu ala raddi, anafanya kazi ya kuwarudisha almunkafiina, wale waliosambaratika kwenda kwenye ngawira, wa mudafaati almuhajimina, na kuwakinga wanaohujumu, wasaddi dhughuri, na kuziba mianya. Wa fi makana bathalu alislam, na alipokuwa shujaa huyu wa Kiislamu Abdurrahman al-Ghafiqi, au mtemi huyu wa Kiislamu, mbabe huyu wa Kiislamu, yadhra'u ardh al-ma'rakati, anaipima ardhi ile ya mapambano, ala sahwati jawadi, juu mgongo wa farasi wake, al-ashhabi, wa rangi nyekundu, ji'atan wa dhahaba, kwenda na kurudi, wa karran wa farra, na kuzunguka na kukimbia. Asabahu sahmun, ukampata mshare nafidhun, uliopenya. Fahawa, akaporomoka, mimatni farasihi, katika mgongo wa farasi wake, kama yahwe al-uqabu min fawqi khimami al-jibali, kama anapoporomoka mwewe kutoka juu ya vilele vya majabali. Uqabu ni ndege, ni jamii ya ndege, wengine wanamuita gogota, lakini ni ndege ambaye anakuja anatoboa mpaka kwenye miti, wakati mwingine anafanya shimo kwenye miti, anajenga mle ndani ya miti, ni ndege, lakini anapotoka naye, akitoka juu anakuja anakwenda mpaka chini na piga. Kwa hivyo akaporomoka mporomoko huo, hatari. Wasawa, akaanguka sari'an, mweleka, shahidan, kafa shahidi, ala ardhi al-ma'raka, katika ardhi ya mapambano. Wala mara al-muslimuna dhalika, walipoliona Waislamu jambo hilo, ammahum ad-dhu'ru, wakaenewa na fazaa, wasaadahum al-itrabu, wakatawaliwa na mapigo ya moyo au wasiwasi. Washtadda alayhim wat'atul adui, na ukakaza kwao mkanyago wa maadui, yani mashambulizi. Walam yuqif ba'sahu, na hawakusimamisha mapambano yao, anhum, dhidi yao, illa hululu dhalami, isipokuwa kilichosimamisha ni kuingia tena kiza. Ikaingia tena kiza cha jioni, mapambano yakasimama. Falamma asbaha subhu, ilipopambazuka asubuhi, wajada, akakuta kiongozi yule ambaye tumemtaja kwa jina la Charles Martel, na ndivyo Arabu wanapomtamka, anna almuslimina qad insahabu, kwamba Waislamu wamejiondoa min Buatia, katika eneo la Buatia. Falam yajru ala mutaradim, hakuwa jasiri wa kuwafukuza. Akaona madhali wamejiondoa katika eneo lake lile, basi awaache. Hakuwa na ujasiri wa kuwafukuza kwenda kule walikokimbilia kule, kwa sababu alijua ataanzisha jambo jingine, hajui anajipanga vipi. Kwa hivyo akaona lengo lake ule mji wake wameuachia, basi kisha upata mji wake akaridhika na hilo. Walau taradahum, na kama angewafukuza, la afnahum, angewamaliza, dhalika annahu khashya, lakini kwa sababu hiyo ameogopa an yakuna insihabu, mkuu kujiondoa kwao kwenye vita, makidatun, kwamba ni ujanja tu, usije ukawa ni ujanja tu, mimakaidil harbi, katika ujanja wa vita, dubira tumepangwa filaili, katika usiku, ili awafuate alafu wamgeuke. Kwa hivyo akawa anaogopa, hawa si watu wa kawaida, waweza kuwa wamejirudisha nyuma hivi, wafuate, ukiwafuata wanakuja tena kukushambulia, na anawajua. Fa athara albaqaa, akapenda zaidi kubaki, fi mawaqi, katika maneno yake, muktafian, akitosheka, bidhalika nasr alkabir, kwa ushindi huo ambao kwake ni mkubwa. Laqad kana, ilikuwa yaumu balati shuhada, siku hiyo ya balati shuhada, yauman hasiman, siku ya uamuzi, fi tarikh, katika historia. Adhaa fi almuslimuna, walipoteza ndani yake waislamu, amalan, tarajio, min azil amali, miongoni mwa tarajio makubwa ya kuikamata Ufaransa. Wafaqadu, wakapoteza, khilala, katikati kipindi hicho, batalan, shujaa wao mkubwa, min a'zamil abtal, katika mashujaa wakubwa, au mbabe mkubwa katika wababe wakubwa wa kivita. Watakararat fihi maasatu yaumi Uhud, yakajirudia tena yale machungu ya siku ya Uhud. Wakakumbuka fikra ile ya siku ya Uhud, waislamu walipopigwa, mtume akapanda jamalini, wakapigwa mawe na nini, ile wakaikumbuka siku ile. Sunnatullahi fi khalqihi, ndio mwendo alioweka Mwenyezi Mungu katika viumbe vyake, kuna kupata na kukosa, kuna kushinda na kushindwa. Wala ntajida li sunnatillahi tabdila, na utakuta katika mwendo aliopanga Mwenyezi Mungu mabadiliko. Lazima itatokea, kuna wakati na nyinyi mtaonjwa tu. Msivunjike moyo, kama mmeshindwa Uhud mtashinda vingine. Kwa hivyo wakaona hii nayo ni Uhud mojawapo tu, namna kama hiyo. Unaona Uislamu ulivyo? Uislamu unakufundisha mpaka wakati wa kushindwa uwe vipi. Isiwe akili yako ni kwamba wewe lazima utashinda tu katika kila jambo, haiwezekani katika maisha. Sivyo alivyopanga Mwenyezi Mungu. Kuna mambo ya kupata na mambo ya kukosa, na kuna mambo ya kushinda na mambo ya kushindwa. Lakini kushindwa kwako sio maana yake wewe ulikuwa na fikra mbovu. Yanaweza kuwa ni mazingira, umekosea mitindo, mbinu, umezidiwa. Isikuvunje moyo ukasema imani hii haina maana. Maisha pia atakushinda. Unaweza kumwacha mke wewe kwa sababu kuna siku umekaa mwezi mzima upate riziki. Sasa basi haina haja kuoa na mpatalaka. Hatuendi namna kama hiyo. Ndo maisha, kupata na kukosa, kupanda na kushuka, yote yapo katika maisha. Kwa hivyo na hapa wakajifunza kama tukio la vita vya nini, vya Uhud, kwamba hapa sisi tumeshindwa, na kwa sababu ya uzembe na tamaa za ngawira na mambo kama haya. Kwa sababu na ile katika Uhud vile vile walishindwa kwa sababu ya tamaa nini ya ngawira. Si walishuka kwenye mlima watu wale 40 waliokatazwa msifuate ngawira, na hawa nao kwa sababu ya tamaa ya ngawira zinachukuliwa kule. Na wale wa Fransa wanajua historia ya Kiislamu, wanajua Islamu hushindwa mahala penye vitu viwili. Moja mali na pili mwanamke. Si umeona ile kesi tumezungumza huko, habari za mwanamke anapombadilisha mtu. Sisi haya maeneo mawili tunakuwa ndio sehemu za udhaifu wetu, mwanamke na mali. Mara vinatuharibu hivi sasa, lako ujikaze kweli kwenye jambo la mwanamke na kwenye jambo la mali, ndio utapata mafanikio. Lakini ukizubaa katika maeneo hayo tayari lishakuwa tatizo. Haya, sisemi watu wasio na wanawake wazuri kwamba ni wake zao, wala wasiwe na mali. Nisema tutizame tunakwenda vipi katika mke mzuri na mali, isikufikishe mahala ikakutoa kwenye mstari, si kosa wana mali wala kuwa na mke mzuri. Hazzat abnaa faji'at yawmi balati shuhada'i nufusa almuslimina fi kulli makanin hazzan anifa, waliwatikisa watoto wa ile fadhaa ya siku ya balati shuhada'i, nafsi za Waislamu katika kila eneo mtikiso mbaya sana. Wazulzilat, na pakatetemeshwa, lihauliha, kwa kitisho chake, afida, tunyoyo, zilzala shadida, mtetemesho mkali. Yani ile pigo lile likaenezwa, likasambazwa, watu wakaanza kutetereka, mbona hivi tunashindwa, ikafanya kidogo watu wababaike. Wa amal huznu, ikaenea huzuni, bisababi ya, kwa sababu yake, kula madina, katika kila mji, wa kula kariati, na kila kijiji, wa kula baiti, na kila nyumba. Tumeshindwa, shingo upande, watu wote wamenywea, watu wameumia kwa kweli. Wa mazala juruha, na likaendelea jeraha lake, almumidhu, kalisema namba moja, almumidhu almujiu, lenye kuumiza, yanzifu, linachuruzika damu, ndo yanzifu. Chini kasema yakturu daman, linatoja damu, min qulubihim, katika nyoyo zao, daman damu, hata leo, mpaka leo. wasayadhallu, na litaendelea yanzifu, linatoja damu, mabaki ala dhahril ardhi muslimun, muda ambao muislamu atabaki katika mgongo wa ulimwengu. Hata kiburi cha Wafaransa dhidi ya Uislamu kinajengwa sana kutokana na historia hii kwamba tulishawahi kuwapiga hawa, walikimbia wenyewe. Kwa hivyo mpaka leo inakuja ile na ndio maana kule Ufaransa kuna mambo mengi. Kuna katikati hapa ilitokea wanawake wa Kiislamu wakivaa hijabu wanavuliwa. Katikati hapa kwenye habari waliwahi kuzungumzia mambo Ufaransa, kukawa kuna mambo mengi sana, kelele nyingi zimekwenda, yanatulia mambo, yanarudi kidogo, yanatulia mambo, yanarudi kidogo, kwa sababu naona kiburi kile cha ushindi ule katika historia wala tahsabanna anna hadha aljurha, wala usidhani kamwe kwamba jeraha hili al-amika lilokwenda ndani al-ghaira lilozama qad amadha afidatal muslimina wahdahum, limeumiza nyoyo za Waislamu peke yao. Wa inama sharakahum fi dhalika, lakini wameshirikiana nao katika jambo hilo taifatun, kundi min uqala'il Faransa, hata wenye akili katika Ufaransa wakati ule walikuwa wanasikitika, kwa sababu nao walikuwa hawaridhiki na utawala uliopo pale, walikuwa wanataka utawala wao uondoke. Sasa walijua kwa kishindo hawa tutapata nafasi ya kuwaondoa, angalau sisi tupatane na hao Waislamu tujue tunaishi vipi. Wako wengine wakawa hawakupenda. Raau fi intisari ajdadi, wameona katika ushindi wa mababu zao ala almuslimina dhidi ya Uislamu fi buatia, katika hiyo buatia musibatun kubra, msiba mkubwa ruziat, umeleta huzuni biha linsania, kwa binadamu wa khasarata, wa khasara udhma kubwa asabat Europa, ilo isibu Europe fi samimi ya katikati ya tukio hilo. Wa nakbatu, na nijanga julla kubwa sana nukibat biha alhadhara, limepatikana katika ustaarabu, kwa sababu wangeingia wale Waislamu mambo mengine yangebadilika, pangekuwa na ustaarabu mkubwa. Katika nchi ambazo zinatamba kwa ufuska na uhuni ni pamoja na Ufaransa. Faransa na Italy ni sehemu ambazo uhuni ni vitu vya kawaida sana kupita kiasi, na wanasema katika nchi zile ndoa ni kidogo sana, watu wengi wanaishi tu bila ndoa, na kila siku mara kakana huyu mara kakana yule. Mengine tukisema unaweza hata ukatushtaki. Ni nchi zinazoongoza kwa watoto ambao hawajapatikana katika utaratibu rasmi. Sasa mtu anajiita jina lake alafu jina la mama yake. Ni mimi yani Salum alafu nichukue jina la mamangu Salum Zuhura. Na wewe jina lako alafu wekele mamako, yule baba hata hujui ni nani mnaji. Kwa hivyo mtu unakuta jina lake la kwanza, la pili la mama yake katika vitambulisho vyote, pasipoti, kila kitu. Ukoto babake hata kumjua hamjui. Every Tom, Dick and Harry. Ingereza sema every Tom, Dick and Harry. Kunguta, songa mbele. Kunguta, songa mbele. Sasa mwanamke akikuona tumekaa kihensa anasema ngoja nimbebe mimba basi. Nimempenda wewe mzee, sura yake ikiingia hapa shikamsabah, sura yake ikiingia kwa mwanangu hapa atakuwa smart basi. Lakini habari za ndoa nini aghalabu hakuna. Burugu za kweli. Wana maisha ajabu. Na ndio maana wakija huku kama watalii utaujiuliza hawa wamezaliwa au walitengenezwa kwa chupa. Hawana haya, hawana aibu, wanafanya lolote mahala popote. Wako hivi, wako ovyo kabisa. Mataifa yako ovyo kabisa kiutamaduni na kiustarabu ni katika hayo mataifa tunakwambia. Angalau ungeingia Uislamu hata kama wasingeukubali wote, kuna ustaarabu fulani wangeupata. Mpende ndio hivyo, yako mambo huko, tena ndio tusiyaseme. Basi yoka tushtaki bure wasema tunatokana nchi za watu, lakini tuko katika kusomesha sasa. Wa idha shi'ta, na utakapotaka antakifa kugundua ala rai baadhi haulai, rai za baadhi ya watu hawa fi fajiati, katika fazaa ya balati shuhada, ya hivyo vita vinaitwa balati shuhada. Fasitame, basi msikilize mtu mmoja anaitwa Henry D. Shambun, mudiru majallatin, huyu ni mkurugenzi wa gazeti, jarida. Majalla ni jarida ili linalotoka, inakuwa kila wiki au kila mwezi, ndio linaitwa jarida. Kuna gazeti ambalo linatoka kila siku au kila wiki mara mbili, kuna jarida linakuwa linatoka kila mwezi au kila wiki mara nyingi, kila mwezi au hata kila baada ya miezi fulani, linakusanya mambo mengi huko ndani, linaitwa jarida. Hilo gazeti linaitwa Riqi Parlementaire Alfaransia, la Kifaransa hilo. Haizukala pale aliposema laula intisaru jaishin, isingekuwa ushindi wa jeshi la huyu bwana Charles Martel Al-Hamaji wa Kishenzi. Ushindi kawita wa Kishenzi, Al-Hamaji wa Kishenzi, ala al-Arabi al-Muslimina, dhidi ya Warabu wa Islam fi Fransa, katika Ufaransa. Lamma waqat biladuna fi dhulumati al-quruni, isingeingia miji yetu katika visa vya karne al-wusta za kati na kati, Middle Ages, karne za kati. Wafaransa walikuwa wako katika uhuni na ushenzi na kila kitu, na mpaka leo athari zake zipo. Nasema kama wangeweza kushinda wale Warabu, sisi nchi yetu isingeingia katika matatizo katika zile karne za kati na kati na kati. Walamma usibat, na zisingepatikana bifadhaiha, na fadhaa zake au fedheha zake. Wala kabadatil madhabiha, wala isingekutana na machinjio alahliya ya kifamilia ya wenyewe kwa wenyewe. Waliuana wenyewe kwa wenyewe. Ufaransa wana kipindi yanaitwa mapinduzi, yale mapinduzi ya Ufaransa katika karne za katikati. Waliuana Wafaransa, haijapata kutokea katika historia. Mpaka leo Ulaya inapigiwa mfano mapinduzi ya Ufaransa ya karne za kati. Ilikuwa mtu akimwona mwenzake njiani wanachinjana tu, wanauana tu. Walituhumiana au walitofautiana, waliuana vibaya sana. Tena baadaye imekuja compromise. Taifa lao lilikuwa kubwa lile, ili limedhoofika kwa sababu waliuana wenyewe kwa wenyewe sana. Na mpaka leo katika historia ya dosari yao, mapinduzi ya Ufaransa waliuana wenyewe kwa wenyewe sana sana. Alati dafa ilaiha taasub, iliyopelekea kuwa na chuki dini ya kidini, tena almadhhabi ya kimadhehebu. Hata ile ile dini yao wenyewe kwa wenyewe walichukiana. Naam, ndio laula dhalika lintisaru alwahshi, usingekuwa ushindi wa kishenzi ala almuslimina, dhidi ya Waislamu fi Buatia, katika Buatia. La dhallat Hispania, ingeendelea Hispania tanahamu bisamahati alislami, inaneemeka kwa usamehevu wa Kiislamu pamoja na Ufaransa. Wala najat min wasmati mahakimi ataftishi, na ingeokoka na ushughulikiaji wa mahakama za upelelezi. Walamma taakhara sairul madania, wala pasingechelewa mwendo wa ustaarabu thamani ya takuruni, kwa kiasi cha karne 8. Wafaransa hawakuwa katika nchi zilizoendelea sana, na ndio maana mpaka leo Faransa zaidi wanafanya biashara za kihuni kuliko kuwa na maendeleo. Nyewe fanyeni uchunguzi, hizi bidhaa tunazonunua sisi kutoka nje zinazotoka Ufaransa ni ngapi? Sana perfume, lakini haya madubana mengine mengi husikii kwa vimetoka Ufaransa. Unaweza kusikia kitu kiatu kimetoka Italy, umesikia pasi imetoka Ujerumani, si nini, lakini ukiambiwa bidhaa hii inatoka Ufaransa, labda ndo kama prosima perfume. Hata kwenye masuala ya viwanda hawako juu sana Wafaransa katika wakilinganishwa na nchi nyingine za Ulaya. Na yote kwa sababu ya mambo kama hayo, Kwa hivyo kuna hasara fulani wamepata. Wa mahma ikhtalafat al-mashaa'ir, na vyovyote zitakapokuwa zimetofautiana hisia, wala raa na rai, haula intisari na dhalika, juu ushindi wetu ule. Fa nahnu madinuna lilmuslimina, sisi tunadaiwa na Waislamu, bikulli mahamidin, kwa kila shukrani, hadharatina, ya ustaarabu wetu, fil ilmi, katika elimu, wal fanni na fani, was sinaa, na sanaa mbalimbali. Wamejifunza kutoka kwa Warabu hawa wa Faransa mambo ya elimu, mambo ya fani na mambo ya sanaa mbalimbali. Madu'una, tunatakiwa lianna atarifa, tutambue bianahum, kwamba wao kanu, walikuwa mithala alkamali albashari, ni kigezo cha ukamilifu wa binadamu kwa wakati wao. Kwa hivyo kuna vitu vingi tumejifunza kutoka kwao. Fil waqti alladhi, katika wakati ambao kuna fihi mithala la majia, sisi tulikuwa mfano wa ushenzi tu. Wakati wao wamesarabika, sisi tulikuwa ni mfano wa ushenzi tu. Anasema waftiraun ma nadaihi alyawm, na uzushi wa yale tunayoyadai leo, minanna zamana kadistadara, kwamba muda umezunguka, kwa hivyo mambo yamekuwa kwetu. Wana almuslimina wasalu fi hadha alasri, na kwamba Uislamu katika zama hizo umefika ila ma kunna alayhi fil usuri alwusta, katika yale ambayo tumekuwa nayo sisi katika zama za katikati. Si kweli, ingawa kwa Uislamu nako kumedhoofika, lakini hawajadhoofika kama tulivyodhoofika sisi katika kipindi kile. Haya maneno yanasemwa na Mfaransa, bila shaka Wafaransa wenyewe wanaweza wasifurahi, kwa sababu anawakosoa. Tuna muda bado dakika ngapi mpaka adhana? Tumwanze huyu An-Najashi, alafu tuone tutafika wapi. An-Najashi anahesabiwa katika matabiina, japokuwa anaonekana alikuwa katika azama za masahaba, lakini anahesabiwa katika matabiina. Pana kichekesho kikubwa hapo, ndio hapo pa kujiuliza, kwa sababu masahaba walikimbilia kwa Najashi kabla hawajafika Madina. So wakati wako Maka wanateswa, wamekimbilia Ethiopia. Najashi akawapokea, na sabipi Najashi asiwe sahaba awe katika matabina. Watu wote walitarajia Najashi awe katika nani? Masahaba, kwa sababu hao masahaba wakiwa Maka walikimbilia kwake na akawapokea. Lakini je, pamoja na kuwapokea alisilimu wakati ule? Sasa kwani ikiwa kawapokea Waislamu na yeye hajaslimu atakuwa Muislamu? Na kama haja Muislamu anakuwaje sahaba sasa? Ndio, anakuwaje sahaba kama hajaslimu wakati ule? Kwanza hilo la kwanza. Lakini la pili, je, kigezo cha sahaba ni kumuona Mtume au kuwa Muislamu tu katika zama ambazo Mtume yuko hai? Man raa wajhaka yas'ad inda yawmin nushuri, Maulid Barzanji anasema hivyo, sio? Twende tuone kwa nini Najashi katika orodha ya matabina na hajawekwa katika orodha ya masahaba. Lakini inaonekana Najashi mguu mmoja uko kwenye orodha ya masahaba na mguu mmoja uko kwenye orodha ya matabina. Naam? Ando tunasema wacha tuone hivyo kama hilo ni sharti la kisheria au watu tuhesabu zao hizo. Kwani wapi dini Qur'ani imesema ili uwe sahaba mpaka umuone Mtume? Au hadithi mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ili uwe sahaba wangu lazima unione. Kama inawezekana mafumu ya hadithi inaweza iko mafumu ya hadithi inaweza kuleta hivyo. Lakini wacha tuone huku. Yeye ndo kamweka katika orodha ya matabina kwa sababu hakuna mgogoro. Ukimweka Najashi katika matabina hakuna mgogoro. Mgogoro ukimtia kwenye orodha ya masahaba utaulizwa kwa nini umemtia kwenye orodha ya masahaba. Ndio ndo huyu kaisema hivyo hivyo vile vile Mtume kumsalia. Sasa Mtume anamsalia na pia siwe sahaba. Ndio haya maswali ya kujiuliza. Na mimi najiuliza hayo hayo unaojiuliza wewe. Sio kwamba nimeshahitimisha. Huyu ni mwandishi kasema. Huyu ni mwandishi kasema, au sio? Kwa lazima tukubele naye. Kwani huu ni wahi? Anaweza kwa kasema kwa mtazamo wake. Wacha twende tuone huyu alafu tutahitimisha sisi wenyewe. Lakini je, huu ni mgogoro wa kugombania? Kwani siku ya kiyama Mungu atakuuliza wewe Najashi uliamini alikuwa sahaba au tabina? Limo katika maswali ya kuulizwa? Kama halimu basi tusigombane, tukae tuelimishe tu. Hebu twende tuone Najashi. Jina lake huyu hasa kumbe ni Asmahatu binti Abjar, bin ibn Abjar. Asmahatu ibn Abjar ndio jina lake. Lakini maarufu kwa jina la Najashi. Lamma mata Najashi, walipokufa Najashi, kunna natahaddathu, tulikuwa tunazungumza na la yazalu yura ala qabrihi nurun, kwamba bado inaendelea kuonekana kwenye kaburi lake nuru. Maneno haya yanasema Bibi Aisha. Alipokufa Najashi tulikuwa tunazungumza kwamba katika kaburi lake inaonekana nuru. Kwani si uko mtu kafa kazi kwa hapa watu wasema kaburi lake limetoa perfume? Hamkukumbuka nyewe? Naye Najashi wewe. Naye ni Najashi. Hasa Bibi Aisha anasema kuwa baada ya kufa Najashi tulikuwa tunazungumza sisi kwamba kaburi lake lilikuwa linaonekana nuru kutoka kwenye kaburi lake, kuna mwangaza usiku unatoka. Kwa hivyo ni maneno yanasemwa haya, na Bibi Aisha hapa anatusimulia. Sasa hayo mengine tena kama mtaamini shauri zenu. Mimi siamini hayo mengine. Hili la Bibi Aisha naliamini. Alamuna hadha tabi'iyun idha dhukira attabi'una. Kinara wetu huyu ambaye ni Najashi tunayemzungumza sasa, ndio kinara wetu huyu ni tabi'iyun, ni katika matabina. Idha dhukira tabi'una, wanapotajwa matabina basi naye anatajwa katika matabina. Sahabiyun idha udda sahaba, naye ni sahaba wanapohesabiwa masahaba. Ndio lile ndio lianza mwanzo kulisema atatuweka wapi huyu jamaa. Sababu ni mjadala, tunamweka katika orodha ipi, ya matabina au ya masahaba? Naye kaliona hivyo hivyo tulivyoona sisi. Kwa hivyo hitimisho kila mtu ataweka lake kwenye kichwa, maana si mambo ya kuzozana. Narudia, alamuna hadha, kinara wetu huyu tabi'iyun, ni katika matabiina, mfuasi wa masahaba. Idha dhukira tabi'una, wanapotajwa matabina katika historia. Sahabiyun, lakini ni sahaba. Idha udda sahabatu, wanapohesabiwa masahaba naye anakuwemo. Kwa hivyo huku yuko na huku ndo alipomweka. Huo sasa unafiki. Huo ni mfano wa mnafiki. Huyu ni mtu mwema. Huo mfano wa mnafiki, akiitwa mtu si popo si ndege manake mnafiki. Usimfananishe mtu mwema na mfano huo. rasalan nabiyya alaihi salatu wasalam wa rasalahun nabi, alimwandikia mtume SAW barua na mtume naye akamwandikia barua kumjibu, wameendikiana barua, yule akiwa mfalme na mtume akiwa kiongozi wa Madina. Bado tu atakuwa katika matabina. Mimi naona tumpe nguvu sahaba, ndio daraja la juu. Walamma lahiqa, alipoungana birrafiqil ala, na rafiki wa juu, ndio yale waliosema bado. Salla alayhi rasul, mtume alimsalia salatul ghaibi, sala ya mtu aliyeko mbali. Haya bado tu haijatosha kumwingiza orodha masahaba hii. Na kule kumsalia salatul ghaibi maana yake nini? Ni Muislamu kamtambua kwa imani yake. Ma annahu lam yusalli ala ghaibin siwahu, na kihistoria inaonekana mtume hajamsalia salatul ghaibu mtu mwingine yote isipokuwa huyu. Si kweli sana nafikiri. Ngoja kuna nyingine ziko kwenye hadithi kule kaijadili. Nafikiri kwenye aljanaiz kule kaijadili. Inaonekana alisalia salatul ghaib, lakini ala kul hali anathibitisha ile. Na ndio maana kuna baadhi ya madhehebu nasema salatul ghaibi hakuna, kwa sababu ni maalum alifanya mtume kwa unajashi. Maana hata kule kuslimu kwake ni maalum, hata kumtia kwenye orodha ya masaba ni maalum, kwa mambo yake ni maalum. Lakini wanazuoni wengine wanajuzisha salatul ghaib, na hakuna ubaya wote kumsalia maiti kama hayupo. Kwa nini ninyi mnafanya jambo la dhambi, si mnamtakia khairi? Inahu, hakika huyu ni Asmahatu ibn Abjar almaarufu bin Najashi, anayejulikana zaidi kwa jina la Najashi. Chini kasema Asmahatu ismu, jina lake, wa Najashi, na Najashi laqabun lahu, ni wito wake, walimuluki al-Habasha, wakati ule wafalme wote wa Habeshi wanaitwa hivyo. Kama huku kulikuwa zamani kuna mwenye mkuu, ile mwenye mkuu sio jina la mtu, kile ni cheo, anakuwa na jina lake yule mwenye mkuu fulani, mwenye mkuu fulani, kama chifu. Kwa hivyo ile Najashi na nake ni cheo kile, jina lake ndio ile Asmaha, mulukul Habashi. Mithlu Kisra, kama Kisra limalikil Fursi, wa Kaisar limalikil Rum. Hayo ni vyeo hivyo, Kisra na Kaisar napo ni vyeo vile, wakipaona majina yao wale. Fataalau, basi njoni, naqdi hadhihi lahdhati, tutumie hizi sekunde almubarakati, zilizobarikiwa, ma alalami, pamoja na hichi kinara alfadhi cha pekee, min alami almuslimina, katika vinara vya Waislamu. Tumwangalia huyu kinara katika vinara pekee, katika miongoni mwa vinara wa nani? Waislamu. Kana walidu Asmaha, alikuwa mzazi wake Asmaha malika, mfalme, lilahbashi wa Wahabeshi wa Ethiopia, walam yakun lahu waladun siwahu, na hakuwa na mtoto wa kiume isipokuwa yeye huyo. Kwa hivyo alikuwa mtoto wa kiume peke yake kwa baba yake, walibaki wote wanawake. Faqala ba'dhu zu'ama al-Habasha, wakasema baadhi ya viongozi wa Habeshi li baadhi yao, inna malikana, hakika mfalme wetu, la walada lahu ghairu hadha al-ghulam, hana mtoto wa kiume isipokuwa huyu. Wa inna dhalika, na hakika hilo sayafutu fi adudihi wa huwa hayyun, sayafutu fi adudihi, namba 4 kasema ai yadhufu, atadhofika huyu katika kijimbi chake hali ya kuwa nayo kwa hai. Wa yaqdi ala mulkihi idha mata, na ataumaliza ufalme wake atakapokufa. Wayasukuna, na atatuongoza ila mala tuhmad, katika yasiyo shukuriwa, ukubahu, hatima yake. Yani hatotuendesha vizuri huyu. Fahabadha lau qatalnao, mnaonaje tukimuua huyu mtoto? Wamallakna akahu, tukamtawalisha kaka yake, au tukamuua huyu mfalme tukamtawalisha ndugu yake. Inapoelekea wanataka kumuua mfalme, alafu wamchukue ndugu wa mfalme ndio amweke pale, kwa sababu ndugu wa mfalme anaweza kuwa ana mtiririko wa watoto, asije akafa huyu mfalme alafu akatawala huyu mtoto wake wa kiume ambaye tunamwona sisi ni dhaifu. Fa inna lahu 12 walada, ndio huyo ndugu yake ana watoto 12 wa kiume. Yuwazuna huwa kosasa na yeye fi hayati, katika uhai wake, warithuna hu, na watamrithi baada mamati, baada kufa kwake. Wa mazala yuwasusu lahum shaytan, na shetani akawa anaendelea kuwatia wasiwasi. Wayabuthu, na kueneza fi rauhihim, katika fikra zao, min rauhihi, katika fikra zake. Hatta qatalu malika, mpaka wakamua mfalme wao, wabaya au akau, wakamlia kiapo ndugu yake, mimbaadi, baada yake. Nasha alikulia Asmahatu fi kanfi ammi, unaona, katika hifadhi ya ami yake. Ina maana baba yake kauliwa huyu Najashi, alafu ule ufalme ukenda kwa ami yake, ndugu wa yule baba yake, lakini kimsingi ufalme ulikuwa wake yeye. Sasa yeye akawa analelewa na baba yake mdogo. Wa akhadhat baraimuhu tatafatahu, vikaanza vipaji vyake kufunguka, andhakain, kwa hodari, lamiin, wenye kumeremeta, yani unaojitokeza, wa hazmin rai'in, na uamuzi wenye kuvutia, wa bayanin mushriqin, na bayana yenye nuru, yenye kuangaza, yani ana fasaha, wa shakhsiyatin fadha, na utu wa kipekee, akawa ni mtu wa aina yake, hatta malaa kuada ammi, mpaka akajaza moyo wa ami yake ijaba, ni mshangao bi kwake, kavutiwa naye, wa takdira, na kumpa cheo limazayao kwa sifa zake, wa tafdhila, na kumpa ubora lahu ala abnai, kuliko wanawe. Tizama, Mwenyezi Mungu anataka yale yale, kwamba baba yake yule kauliwa ili ufalme uende kwa huyu ndugu wa baba, lakini matokeo yake ile ndugu wa baba akimlea huyu mtoto anamuona bora kuliko wale wanawe, kwa sababu ndo haki yake ule ufalme. Wafalme wamefanyana sana hayo. Ukisoma historia ya falme za Zanzibar hapa, hey, utakutana na mambo mengine si ya kawaida, mengi yanafanyika, eh? Vyeo bwana sasa vina mashaka ni jamani, hatari. Thumma kisha waswasa shaitanu maratan ukhra li sadati al-ahbash, akati waswasi shaitani mara nyingine kwa wale mabwana wa Kihabeshi. Faqala ba'dhum ba'dha, wakasema ba'dhum li ba'dhin, kuambiana wenyewe kwa wenyewe, wallahi tunaapa kwa Mungu, inna lanakhsha, si tunaogopa, an yufdhi al-mulku, ukaenda tena ufalme ila hadha shabi, kwa huyu kijana. Washamua babake, ufalme washampa babake mdogo, analelewa na babake mdogo, na huyu sasa wanaona atakuja kuupata ufalme kwa huyu babake mdogo. Wanajaribu kumnyima, lakini ukifunga mlango mmoja, Mungu anafungua milango 100. Kama inavyosema methali ya Kiurdu, jab ek darwaza bande khuda hazar darwaza khole, yani wewe ukijaribu kufunga mlango mmoja, basi Mungu anafungua milango 1000. Wamemfungia mlango ule kwa kumuua babake. Sasa huku nako alikompeleka kwa ami yake, nako unafunguka mlango mwingine wa yeye kupata nini? Ufalme. Yanawakera. Wala in tamma lahu dhalika, na likitimia hilo kwake, la yantakimanna minna, atakuja kutulipizia kisasi, sharra intiqami, vibaya kutulipizia kisasi, atakuja kugundua kwa tulimuua babake, akikamata ufalme na si hatupona. Lazima mwisho ataambiwa, unajua asili ya babako kufa ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, eh? Kwa hivyo wanazidi kufanya ubaya. Wameanzisha ubaya, wanaendeleza ubaya sasa. Wala yaktulanna, na kweli hakika atatuua ajmaina sote, jazaa ma qatalna abahu, kwa malipo ya kumuua babake. Thumma madhaw ila al-malik, kisha wakamwendea mfalme, waqalu, wakamwambia, ayu al-malik, wewe mfalme ambaye walimpa yeye ufalme huo sasa, yule baba mdogo, inna lana tatibu nufusuna, sisi nafsi zetu haziridhiki, watatmainu qulubuna, wala zitulii nyoyo zetu, illa idha qatalta asbah, mpaka utakapomuua huyo jamaa huyo, au akhrajtahu min baini adhurina, au kamtoa mbele ya migongo yetu, kamtupe mpeleke mbali, atakumuona sasa. Fa huwa dha qad shabba, huyo ameshakuwa kijana. Wa inna lanakhsha, na sisi tunaogopa, an yantakima minna, kutulipizia kisasi, jazaa ma qatalnahu qatalna bahu, kwa malipo ya kumuua babake. Maana yule anajua kwa babake aliuliwa akapewa yule ufalme ambaye atakuwa ni kaka yake huyo aliyeuliwa. Bakala lahumul malik, mpana mkwambia bisa alqaumu antum, kumbe nyinyi watu wabaya, lakini leo mpumbavu, unawajua leo kama watu wabaya, walikuulia kaka yako alafu akakupa wewe ufalme, bado hujajua kama watu wabaya. Unakuja kuwagundua leo, upumbavu tu. Ushafanya makosa, sasa ndio unakuja kutambua. Tamaa hizi ndio zinazowapeleka watu katika hali ya kutamani fulani aondoke nikae mimi. Alafu kisha kukaa na wewe vile vile, ndio yale kwamba unavunja ndoa ya mtu alafu unaoa yule aliyekuwa mkewe, alafu nawe unakuja unanyang'anywa, unaanza kukasirika, kazini kunyang'anya wake za watu, kwani walifanya nini? Mtenda akitendewa ujihisi laqad qataltum abahu bil amsi, mmemua babake jana tu, watatlubuna minni an aqtulahu al yawma, naambia mnataka leo ni muue. Haya yanamtoka maneno, lakini walimuua babake siko kukupa wewe ufalme. Wallahi la afalu, na hapa kwa Mungu msifanye, huyu si muue. Wakaalo kwamba idhan taakhudhu wa tarmi bihi kharija biladina, basi kwa hivyo utamchukua na kumtupa nje ya miji yetu. Naakhudhu, wakasema idhan naakhudhu, kwa hivyo tutamchukua sisi, wanarmi bihi, na tutamtupa kharija biladina, nje ya miji yetu, tutamtafutia bahala popote tukamtokomeza huko. Fa azhana lahum ala kurminu wa ajzi, akawatii pamoja na kuchukia na kushindwa, akasema basi msimtupe, nitamuua, ili awatulize zile roho zao. Lam yamdhi ala ibadi asmaha, au kupita zaidi ya kumweka mbali Asmaa ghairu yaumin, siku moja, wa baadhi yaumi, na baadhi ya siku, hatta waqa'a ma lam yakun fil husbani, mpaka likatokea jambo ambalo halimo katika hisabu. Falaqad talabbada al-ufuqu bil quyumi ad-dukni, kwani ulichafuka upeo wa mawingu ya moshi, yani anga lilionekana limepiga weusi lote, kama vile kuna karama Mwenyezi Mungu anataka kuionesha anga likapiga weusi lote. Wa hajati samau, mbingu ikatibuka bisawaiki, kwa radi, wa majat, na kuyumba yumba, upepo unavuma. Thumma saqatat ihdaha ala ammihi alhazim ala firashihi fa ardathu qatilan, kisha ikaanguka mojawapo katika zile radi juu ya ami yake huyu mwenye huzuni, ala firaqi, juu kufarikana naye, fa ardathu qatilan, ikambwaga amekufa, kapigwa na radi. Ndio anachozungumza hapa kwamba ami yake ilipigwa na radi, katika zile radi zilikuwa tunapiga watu, wanapigwa na radi wanaungua. Zamani mnakumbuka sisi amari tulikuwa tunaambiwa usivae nguo nyekundu iko napiga radi. Sijui kama ilikuwa ina ukweli wowote scientifically au ni mambo tu ya mimi nilikuwa siamini sana kama watu wanapigwa na radi alafu wanakufa, mpaka nilipokwenda Sumbawanga. Kwenda Sumbawanga siku hiyo tulikuwa kwenye seminar tunaendelea usiku, ikaanjia chambua zikapiga radi, watu wote wakalala chini. Mimi nimekaa kwenye kiti na shangaa, kabwa lala chini rafiki yangu. Nikaingia chini ya mbungo wa meza, maradi yanapiga watu wanakufa huku. Radi inaonekana sijui ile ardhi yao ina mawe yana madini gani sijui, au kitu kupiga radi unakwenda. Haya bwana, fahabba al-ahbash, wakakurupuka wahabeshi, ila auladi al-maliki, kwenda kwa watoto wa mfalme, liahadu, wachukue ahadi, la wahidi, kwa mmoja miongoni mwao, bilmulki, kumpa ufalme. Falam yajidu fihim khaira, hawakuta ndani yao kheri yoyote. Manake lazima wamjaribu yule mfalme, anaulizwa maswali yote kumpa ufalme, kama uchifu wanamuuliza maswali. Sasa kichwa kile kikiwa hakijibu maswali vizuri, na huyu hawezi, kwa kila walao wajaribu wakaona hawawezi. Wengine wanawapiganisha na simba, wakimwona anakimbia moga au anarushiwa nyoka. Sasa yeye badala ya kutafuta fimbo ya kumpiga nyoka, anaonekana anakimbia na kwenda kujigonga na viambaza. Sema huyu ataweza kuongoza watu, anamuogopa nyoka tu. Nchi inaweza kapigwa vita, atasimama kutetea nchi huyu kwa kuogopa nyoka? Kwa hivyo wanapima kila wanayempima wanamuona hamna kitu. Hawakupata ndani ya kheri. Fashtadda alaihim karbu, likazidi kwa tatizo. Wadhaqa fi wujuhihimul amru, na likabana jambo hilo katika nyuso zao. Wa qad zaadahum dhiqan, na likaongezea dhiki, wa karban, na tatizo, anna ba'dha shu'ubi almujawira, kwamba baadhi ya mataifa jirani lilhabasha, ya wahabeshi, hammat, yalikusudia bi an taghtanima alfursata, kutumia fursa hiyo, wa an taghzu diyarahum, kupiga vita nchi yao, miji yao. Kwa hivyo ikawa manake paukwapo hukawa, Kiswahili kinasema pahala panapoondokwa lazima pakaliwe. Sasa keshaondoka mfalme, kiti kiko wazi, nchi itayumba. Nchi haitaki kukaa wazi kiti chake cha urais au cha ufalme, lazima ipo mtu. Kwa hivyo maadui wakaanza kusema nchi inayumba, sasa tunaweza tukaivamia. Kwa hivyo wakajikuta katika hali. Faqala ba'dhum li ba'dhin, wakaambizana wenyewe kwa wenyewe, wallahi, tunaapa kwa Mungu, innahu la yuqimu amrakum, hakuna atakayenyoosha jambo lenu, wa yahfadha wa la yuqimu, wa yahfadhu mulkakum, na kuhifadhi ufalme wenu, ahadu, mtu yote, ghairu dhalika alfata, isipokuwa yule kijana alladhi ramaytum bihi bil amsi, mlomtupa jana tu kule, huyu ndo atakayekufaini. Yani mkamchukua tena yule ile na jaji mumlete aje atawale, maana kila aliyepimwa hafai. Wa inkana lakum fi amri alhabashi habashati, ikiwa mnalolote katika jambo la habashi, haja tamahitaji, fadrikuhu, muahini yule mtoto, waaiduhu, na mumrudisha aje atawale. Thumma kharaju fi talabi, kisha katoka kumtafuta, wa aaduhu ila watani, wakamrudisha katika nchi yake. Wawadhau ala rasihi taja, wakaweka kichwani mwake taji, ndio lile kofia la kifalme. Wabayau, wakamlia kiapo, bilmulki, cha ufalme, wadauhu, wakamwita bin Najashi. Sasa Najashi ni majina ya wafalme, kwa hivyo chifu wakampa hivyo. Fasasa albilada, akaiongoza ile miji, bilhuknati walhikmati. Alhukna namba mbili, anasema nini maana yake bilhuknati? Alhirati, kwa tahadhari, alkhibrati, kwa uzoefu. Ni kheyo uko chini, alkhibratu kwa uzoefu na hikma. Wa araha alibada, akawapa starehe waja, minalitirabi, dhidi ya migongano, walfawdha, na vurugu, wote akawaleta pamoja. Wa mala alhabashata, akaijaza wahabeshi, adlan, uadilifu, wa khairan, na kheri, baada adimtalaat dhulman wa sharra, baada kwamba ilijaa dhulman na nini na ushari. Tumalize kipande hichi cha mwisho tupate kusali. Lam yakadi Najaziyu, hajakaribia Najashi yastakhiru kutulia ala kursiyi, katika kiti mulki cha ufalme wake, hatta ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan, mara Mwenyezi Mungu akampeleka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam bidini alhuda, kwa dini ya ongofu wal haki na haki kule Maka. Wa akhadha almahdiyuna sabiquna, wakaanza walioongoka wa mwanzo ila alislamu katika Uislamu, yastajibuna lahu, wanamuitikia mtume wahidan ithra akhar, moja baada ya mwingine. Fahabba Quraishi wakakurupuka Makuraishi, tulhiqu bihimul adha, wanawaletea maudhi walomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, watunzilu bihimul dhar, na kuwashushia adhur madhara. Falamma dhaqa alaihim Makkatu, ilipobana kwa Makka, bima rahubat, pamoja na upana wake. Haya ni maneno ya Kiarabu. Wadhaqat alaikumul ardu bima rahubat thumma wallaitum mudbirin, ardhi ikabana pamoja na upana wake, yani ikawa hapatoshi pale Maka kwa maudhi. Wa anzala bihimul mushrikuna, wakawashushia washirikina min al-adha, maudhi ma yuzalzilu as-summa, kitu ambacho kinatetemesha vilele vya majabali, as-silab, magumu magumu, as-summa na kusida majabali, silabi magumu magumu. Namba 7 anakuambia as-summa na kini as-sum al-jibalu rasia, majabali yaliyojikita, na pia sumu inakuwa kiziwi, viziwi, sumun bukmun umyun. Hapa as-summa na majabali marefu marefu, inatikisa magumu. Qala lahum rasul, mtume aliwaambia masahaba hao sallallahu wasalamu alayhi rahmanamani zimshukia, akaambia inna fi ardi alhabasha malikan, hakika katika ardhi ya Uhabeshi yuko mfalme, la yuzlamu ahadun indahu, hadhulumi mtu yote kwake, kimbilieni huko. Falhaqu bibiladi, kaunganeni na miji yake, waludhu, na kimbilieni bihimahu, katika himaya yake, hatta yaj'al Allahu lakum, mpaka kujalini Mwenyezi Mungu min amrikum, katika jambo lenu, farajan, faraja yani nafasi, wa yuhayyi lakum min dhiqikum makhraja, na aandae kutokana na dhiki yenu kwenu pahala pa kutoka kwenye hiyo dhiki. Tufike hapa kwa leo inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.